Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia maafa, Mheshimiwa Balozi Dr. Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri wote, makatibu wakuu wote, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakurugenzi wa sekta mbalimbali, mameneja na watumishi kutoka sehemu zote za serikali na wote ambao wamepata nafasi kuja hapa. Mheshimiwa Rais, tukiwa tunatambua kwa leo tumekuja kupokea mchango kutoka taasisi mbalimbali kama ambavyo umepokea nasi Ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Rais, nataka tukushukuru wewe, lakini tumshukuru pia msajili wa hazina kwa kushirikisha taasisi zote za serikali ambazo zimechangia mchango huu mkubwa. Nasi tumepokea kwa mikono miwili, lakini pia nitakuja kudokeza kidogo na wadau ambao wameungana na sisi na kutoa michango inayokidhi mahitaji kule tuliko. Mheshimiwa Rais, kufikia asubuhi hii tunaendelea na uratibu wa eneo la maafa kwa waathirika. Mpaka asubuhi ya leo tuna jumla vifo 87. Vimeongezeka kutoka siku ile ulipokuja Hanang. Lakini pia tuna majeruhi waliohudumiwa 139. Kwa bahati nzuri wanaendelea kupungua, ambao tunao kwenye hospitali zetu ni 30 mpaka asubuhi ya leo. Hospitali ya mkoa ya Manyara kwa matibabu ya juu wako 19. Hospitali ya wilaya ya Tumaini wako 8 na kituo cha afya cha Gendabi wako 3, na wote wanaendelea vizuri, na tuna rufaa inayotarajiwa kwenda Muhimbili au hospitali za kikanda. Wote wanapata huduma kwenye hospitali ya mkoa. Mheshimiwa Rais, katika hili naomba nitumie nafasi kukupongeza sana. Katika kipindi chako hiki cha utawala kwa miaka hii mitatu, uwekezaji mkubwa uliofanya kwenye huduma za afya, hakika tumeona namna ambavyo tumeweza kumudu kuwahudumia waathirika, hasa ambao walikuwa kwenye hali mbaya. Wote wako kwenye hospitali zetu ambazo ni kituo cha afya kwa ubora uliopo kwenye vituo vya afya, hospitali za halmashauri au wilaya kwa ubora wake, na hasa hospitali za rufaa za mikoa, ikiwemo hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara iliyoko pale Babati mjini. Wale waliohitaji huduma za x-ray wamepata pale pale, na hata pia hospitali ya Tumaini. Waliohitaji huduma za CT scan zimepatikana kwenye hospitali ya rufaa, hata MRI wamepata huduma pale. Kwa vipimo vyote muhimu, operation na kila kitu, zote zimepatikana kwenye hospitali zetu. Mheshimiwa Rais, katika hili hatuachi kukupongeza na hatuachi kukushukuru, kwa sababu dhamira yako na maelekezo yako na mambo yanayofanyika kwenye mikoa yetu na wilaya, haya ndio matokeo ambayo Watanzania wanatakiwa kujua na kuthamini. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Na tunaamini wagonjwa hawa 30 tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu waendelee kupata afya nzuri, na kwa sababu huduma ni mzuri, tuna madaktari bingwa wako pale Manyara, wataendelea kuwahudumia, na baada ya muda mfupi tuwatarejea nyumbani kuendelea na shughuli za kawaida. Mheshimiwa Rais, tuna wale ambao wamekosa makazi. Mpaka sasa baada ya utafiti wetu ni kaya 107. Tulipata kaya nyingi za kutosha, lakini mifumo yetu ya kielektroniki na hasa kupitia matokeo ya sensa mwaka 2022
tumeweza kubaini nyumba zote zilizoathirika, kwa sababu awali tulikuwa tunauliza na kupokea aliyeathirika. Kila mmoja anajitokeza, mimi nimepoteza nyumba, mimi nimepoteza nyumba, mimi nimepoteza mali, mimi nimepoteza mifugo. Kwa bahati nzuri sana, kwa zoezi la sensa mwaka 2022 linaeleza na kuonyesha kila kitu. Kwa tumeenda kwenye mifumo yetu ya satellite, tumeona nyumba zote zilizopitiwa na wamiliki wa nyumba wanaonekana. Kwa hiyo kaya haina shida. Tuna kaya 107 tu ambazo tumezibaini ziko kwenye satellite na zimepitiwa kwenye eneo lile. Na kila nyumba kaya yake inajulikana kupitia matokeo ya sensa. Na kwa hiyo tunao waathirika 322 kwenye kaya hizi 107 kwa matokeo ya sensa. Yameainisha na inaonyesha wazi. Na hii imetusaidia pia kujua kila familia baada ya tukio hili wamebaki wangapi na wangapi hawaonekani. Ndio hao sasa tunafikiria kwamba umeingia kwenye matatizo ya kubebwa na matope kama ilivyokuwa. Kwa hiyo kwetu serikali imekuwa rahisi sana kutambua kila kitu. Hata tutakapokuja kwenye awamu ya kujua nani amepoteza nini, tutajua, kwa sababu kwenye sensa ilikuwa inaulizwa na mifugo mingapi, una mali zipi. Kwa hiyo yule anayekuja kuzungumza idadi kubwa, basi tutazungumza naye. Kama sensa mwaka 2022 inaonyesha alikuwa na ng'ombe 100, leo anakuja anasema na ng'ombe 1000, tutazungumza naye, tutajua wameongezekaje mpaka 1000. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nataka nikupongeze tena. Tukio la sensa ambalo lilitambulisha na likafanyika vizuri mwaka 2022 limeleta matokeo ambayo sasa yanasaidia kila idara kufanya utambuzi wa kila kitu, na inasaidia sana sasa kuonyesha kwamba endapo tutaendelea kutumia matokeo ya sensa yataturahisishia katika utendaji wetu ndani ya serikali, lakini sekta binafsi, ili kufikia malengo ambayo kila mmoja anajipangia kwenye maendeleo yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tumetambua kaya 107 zilizopata athari na tumewashirikisha wanakaya wote. Tumewashirikisha na wenyeji ambao wako kwenye maeneo hayo ili kujiridhisha kwamba idadi hii ndio yenye watu 322. Idadi hii inaongezeka kidogo kwa sababu maeneo ya Ganana na Katesh tuna nyumba ambazo zina wapangaji. Kwa wapangaji nao tumewachukua na tumewaorodhesha kwa sababu pia ni wao ni waathirika, na kwa hiyo tutawahudumia. Kwa hiyo na wao wanafanya kidogo, idadi inaongezeka, lakini na wao pia tunawaingiza kwenye huduma zetu. Kwa hiyo tutalazimika kutengeneza makazi ya watu 322 ambayo kama kaya ilikuwa na nyumba ya ukubwa unaoweza kubeba watu 10, pale tutakapokuwa tunaandaa utaratibu mzuri, wote hawa watapata makazi ili waondoke kwenye makambi. Malengo hapa ni kuondoa kwenye makambi ambayo hawana uhuru mkubwa wa kuendesha shughuli zao. Tutawapeleka huko. Mheshimiwa Rais, katika hili nataka nikupe faraja kwamba uratibu unaendelea vizuri. Tumeendelea kukaa kwenye makambi yote matatu ya Gendabi, lakini Katesh pamoja na Jordan ambayo pia tunaendelea kuwa nao. Uratibu ni mzuri mno, na Mheshimiwa Rais, katika hili sichelei kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Mheshimiwa Jenista Mhagama kwa kushirikiana na Katibu Mkuu Bwana Jonas ambaye pia ameungana makatibu wakuu wa taasisi mbalimbali kwenye uratibu wa jambo hili. Mpaka hapa tulipo, kwa kweli nataka kuhakikishia Mheshimiwa Rais, hatuna malalamiko makubwa na wananchi. Hatuna malalamiko na wadau. Hatuna malalamiko na taasisi yoyote, kwa sababu uratibu wa serikali kwa maelekezo yako tumejipanga vizuri na tunatarajia tumalize vizuri, na tunaamini wananchi wa Katesh na wananchi wa wilaya ya Hanang wanaona na wataridhika na utendaji wetu. Mheshimiwa Rais, kwenye hili tumepokea michango mbalimbali, tukianza na mchango huu mkubwa sana. Huu mchango unaongoza kati ya michango yote. Mheshimiwa Rais, mashirika ya umma ambayo ni mali ya serikali yamefanya jambo kubwa. Nirudie tena kumshukuru Bwana Mchechu, msajili wa hazina, ambaye ndo mkuu wa sekta hii, kwa kuwezesha kukutana nao, kuwaelimisha na kuona umuhimu
na kuchangia hizo fedha bilioni 2 ambazo hapo umezipokea Mheshimiwa Rais. Na kwenye hili ni washukuru wachache ambao wamejitokeza, wanakaribia mchango wa Mheshimiwa Mchechu hapa wa bilioni 2, nao ni Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake. Wameleta mchango mkubwa sana, lakini pia waheshimiwa wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na waheshimiwa wawakilishi wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, nao wametoa mchango mkubwa sana, na wameniambia wanaendelea na michango yao, huenda wakamzidi msajili wa hazina. Sasa hapo si itakuwaje? Kwa hiyo tunawashukuru sana waheshimiwa wabunge popote walipo, kupitia Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, spika wetu, ameweza kutuwasilishia, lakini pia na kule Baraza la Wawakilishi nako tumepata michango yao, na wametuambia kwamba wanaendelea na michango hiyo. Nishukuru pia taasisi za dini, wakiwepo CPT, Kanisa Katoliki, BAKWATA, KKT, na bado tuna ahadi ya madhehebu mengine yanaendelea na kuchangisha, na sisi tumewapa nafasi waendelee, watakapoona inatosha watuletee. Kwa hiyo tuko tayari kupokea michango kutoka taasisi zote za dini, wala ambao hawajatufikia. Tuna wakuu wa mikoa ambao pia wamechangia. Tuna Dodoma, Kilimanjaro, Manyara na Arusha, hao ambao wameshawahi kutuletea, lakini baadhi ya mikoa, jana nimekutana na waheshimiwa wakuu wa mikoa, wote wamesema wanakamilisha taratibu zao ili kuleta michango, na leo hii mkuu wa mkoa wa Lindi yuko njiani na wakuu wake wa wilaya wanaenda kukabidhi michango yao kule wilayani Hanang. Kwa hiyo tunawashukuru sana waheshimiwa wakuu wa mikoa waliokabidhi michango na wale ambao wanaleta michango yao. Mheshimiwa Rais, makampuni mbalimbali hayajasita kutuchangia. Kuna Oilcom, Oryx Gas, Halotel, MTL, Tato, hii chama cha waendesha utalii nchini, wametuunga mkono sana hawa. Lakini pia Bajuta International, kuna watu binafsi kama Mr. Wang ambaye pia alichangia tani 15 pale mbele yako siku ile, na makampuni kadhaa ambayo bado yanaendelea kukusanya. Tumeona Vodacom, tumeona Airtel, kwa maana ya Airtel wanaendelea kuchangisha, watatufikishia michango yao. Lakini pia Tigo nao pia tumeona wanaendesha michango yao ndani ya taasisi kupitia vyombo vyetu vya habari, na tunaamini watatufikia katika kipindi kifupi kijacho. Mheshimiwa Rais, mambo wana michezo nao wako nyuma. Timu zetu zile kubwa nchini nazo pia zimetuchangia. Simba wametuchangia, Yanga wametuchangia, na Azam pia nao wametuchangia. Na Mungu bado. Naamini unakusanya nguvu ili waje, ili mradi hao wakubwa watatu wameonyesha njia, tunaamini na vilabu vingine navyo pia vitaendelea kutuchangia. Kwa hiyo tunawashukuru sana Yanga, Simba na Azam kwa kuanza kuchangia, na tunaamini timu nyingine za michezo zitachangia. Mheshimiwa Rais, tuna taasisi za fedha ambazo haziko chini ya msajili wa hazina, yakiwemo benki yetu NNB, CRDB, NBC. Tumepata simu asubuhi leo na PBZ watatuletea michango yao pamoja na Azania Bank. Lakini tuna mabenki mengine nayo pia inawezekana pia wanajikusanya waweze kuja. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kushukuru taasisi za fedha ambazo tayari wameleta na wale ambao wanakusanya nguvu kutuletea michango yao. Tuna wake za viongozi wanaitwa Millennium Group, nao pia wanaandaa safari, na mimi naijua sana safari hiyo Mheshimiwa Rais. Kwa sababu Mama Majaliwa ni mlezi wa hao, na mbona anavyohangaika kumobilize resources zile, na wakati wote watasafiri kwa magari maalum kwenda kukabidhi michango yao. Tunawashukuru sana Millennium kwa nia hiyo ya kuchangia kwenye tukio hili, na ni mfano mzuri wake za viongozi na wao kushiriki katika matatizo ambayo viongozi wa serikali nao wanajipanga katika kuna nini. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kurudia tena kuishukuru Kamati ya Maafa ya Kitaifa
kwa kushirikiana na wizara na taasisi zote za serikali wakiongozwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama, toka siku ya kwanza mpaka leo, kazi kubwa ya kuwapa utulivu wana Hanang' waathirika imeendelea, lakini kwa ushirikiano wa timu zetu, na maalum nishukuru wizara zote ambazo zimeshiriki, mawaziri, makatibu wakuu na wakurugenzi, lakini taasisi mbalimbali za serikali zimeshiriki sana. Na Mheshimiwa Rais, maelekezo yako yametufanya tushikamane pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vimeshiriki kikamilifu kuhakikisha kuwa utulivu kwenye eneo hile, usalama unashamiri, lakini kazi ya uokoaji na uendeshaji wa mitambo, vyombo vya ulinzi na usalama kwenye maeneo haya yamebobea. Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie, kati ya matukio ya maafa yote makubwa ambayo yamejitokeza katika hili, kamati ya maafa ndani ya serikali yako na taasisi zote tumeonyesha tunaanza kufikia viwango vya uokozi inapofikia kuwa na maafa kama haya. Ushiriki wa mikoa, nirudie tena kuwashukuru, lakini nishukuru sana wilaya ya Hanang' kwa namna ambavyo imeshiriki, lakini na kuhakikisha kwamba wananchi kwenye wilaya ile wanakuwa watulivu. Sekta binafsi imejitokeza sana Mheshimiwa Rais, hata kwenye michango, lakini pia kuja kujumuika nasi wamejitokeza sana. Kama siku ile nilivyosema, tulianza na wafanyabiashara wa mji wa Hanang', wafanyabiashara wa mji wa Babati walijitokeza kwa awali kabisa kuleta utulivu kwenye eneo lile. Nashukuru sana sekta binafsi kwa ujumla wake. Lakini Mheshimiwa Rais, tumeanza kuona pia na vyama vya siasa vimeshiriki kuja kuona majeruhi, lakini pia kutembelea maeneo yenye maafa, na wao wamejionea kama Watanzania ambao pia na wao wanaguswa na masuala ya kitaifa. Vyama vya siasa tumeviona vimekuja wakiongozwa na chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Lakini taasisi za dini kama nilivyosema awali, na zenyewe nazishukuru sana kwa kuja kushiriki nasi. Dua zimeendelea kwenye maeneo yale, waumini kuwapa utulivu na kuiunga kuwatoa msisitizo wa kuiunga na mkono serikali, wameshiriki kwa kiasi kikubwa. Ni washukuru wachangiaji wote waliotoa tayari michango ambayo nimewataja kwa awali. Wako wengine ambao sikupata nafasi ya kuwataja na wamechangia kwa viwango mbalimbali. Wote tunatambua michango yao na tunathamini michango yao, na tutaheshimu kwao kuja kuungana nasi kwenye maeneo yetu na wanaojipanga kuja kuchangia. Mheshimiwa Rais, michango inaonekana itakuwa mingi kwa sababu Watanzania wameguswa sana na hili jambo. Nataka nikuhakikishie, kadiri ulivyoagiza siku ile pale mjini Hanang', kwamba unataka kuona kila mchango unaotolewa kwa ajili ya kuwapelekea waathirika. Tumejipanga vizuri kuiratibu michango yote, fedha, mali zote ambazo zinaletwa kwa ajili ya waathirika zitaratibiwa vizuri, zitawafikia waathirika, na tutahakikisha kuna hata sarafu inayotumika nje ya malengo yaliyokusudiwa na wachangiaji, lakini pia na maagizo yako Mheshimiwa Rais. Nataka nikuhakikishie katika hili tutasimama na macho yote kuona kila sarafu na inakwenda kwa waathirika, na kila kifaa kinakwenda kwa waathirika kuliko vinginevyo. Na sita Mheshimiwa Rais kuchukua hatua wakati wote kwa yeyote atakayedonoa mali au fedha hii inayokwenda kwa waathirika na kuwa ni maslahi binafsi. Katika hili uwe na amani kabisa Mheshimiwa Rais, umefanya kazi mzuri na serikali yako imefanya kazi mzuri kwenye tukio hili, na tuendelee kuwasihi waheshimiwa wakuu wa mikoa. Naamini hili utatoa kwenye maagizo yako. Kule TANROADS kuna fedha ile ya kuyapitia madaraja na kuzibua ili kuvifanya vipenyo vibaki kama vilivyo, ambavyo vinajaa mchanga, miti na nini, na kusababisha maji kupanda juu. Hii tulishatoa maagizo kule, lakini pia najua utasisitiza kwenye hili kwamba ile fedha itumike na mameneja wa TANROADS wapite kwenye maeneo yao, uhakikisha madaraja yote yanazibuliwa, na hasa wale walio mabondeni waweze kukaa pembeni. Ulituagiza na sisi tumewaambia wizara zote, na wakati wote sisi tuko tayari kupokea maelekezo yako na tutaendelea kuyatekeleza kama ilivyo. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, na washukuru sana wote ambao pia tuko hapa. Asante sana.